napigwa picha. Ne picha de ndonyona kuginya kukua. Mati. Mari is my friend. Wow. 18 years. Wow. Oh my God. He came to visit me today to get it all. Very well. Uni wa Muchangi. That is our tukorati. Kali miaka. Miaka 9 au miaka 8 picha kubona na. Eh kuja tu. Mudu wa kudeyo. Anasema ni mpange mapema kuna bahari anaenda.